This time, he dance challenge na kufungia inje. No. No. You say what? No. Stop danganya. Niko na serikali yote kwa mfuko yangu. Usitume nifanye kitu. Dunia inikumbuke. Titi comedian. Komelita. Eh, hey, ukoje? Niko poa. Unamjua Zuchu? Huyo wa Tanzania. Oh wow. Yes, huyo. Ametoa song mpya. Mama yangu. Ndio nataka tufanye dance challenge. Mimi sifanya ngi huyo mtoto. Look at you. Eh? Titi wacha maringo. Kuna kitu inaitwa maisha yangu. Achana nayo kabisa. Oh my god. Titi bana. Ufunge mdomo. Hivo. Hey! Auje. Kwani utadu? Sitakudanganya. Niko na serikali yote kwa mfuko yangu. Usitume nifanye kitu. Dunia inikumbuke. So wewe hutaki hii dance? Eh. Tu sawa? Eh. Commander. Commander. Rudia tena. Commander. This time hii dance challenge na kufungia inje. No. No. Tu sawa? No. Anyway, sawa, nimekuongeza kwa list. Mungu akubariki. Uwe na pesa na uwe na roho wa Mungu. Thank you for the word so sweet. Amen, pastor. I'm laughing like clap. Baba. Huh? Mambo. Poa. Nikuweke kwa list ya hii challenge? Hapana. Wewe kila siku huwa utaki. Hata leo sitakulazimisha, shinda hapo. Taka taka hiyo na ujinga. What? What did you say? Taka taka hiyo na ujinga. Uhunye. Yeah? Nikuweke kwa list. Eh. Hey, William. Eh? Wewe hata nisikuulize cha kufanya, ingia uwanjani, anza kuperform. Wana kwa nalalamika kila akija nyumbani, eti ujui kupika, kula kwako hatamani. Kwangu kalipenda tembele. Commander, it's your turn. Wana kwa nalalamika kila akija nyumbani, eti ujui kupika, kula kwako hatamani. Kwangu kalipenda tembele, toto laini laini. Shoga umenyi mwa upole, tajiri wa kisira. Finally, Mr. President. Wana kwa nalalamika kila akija nyumbani, eti ujui kupika, kula kwako hatamani. Kwangu kalipenda tembele, toto laini laini. Shoga ume... God will judge you. Nse mume dance poa. Makofi. The winner is William Samoe Ruto. Samahani mwanzo nisikujitambulisha, mimi nani? Mie ndo mke mwenzio aka nyumba ndogo, tena nimemganda mume. Maneno ishi hapa. Yesu! Burabumbe. Najua tu imekuuma. Haliniumi. Chai! Do I lie? Pardon? Haliniumi. Hey! Ha ha ha!